Hii ni Maisha Kamili, twakufungulia Biblia uyaone maisha. Rafiki yetu, mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri, tunakukaribisha tena siku ya leo ambapo tunaendelea na masomo haya mazuri ya kujifunza Biblia. Siku ya jana tulitoka na somo moja zuri sana, kwamba usiogope. Mungu akikutuma sehemu, kasha kuandalia wasikilizaji. Ana watu wake pale ambao anahitaji ujumbe uwafikie. Kwa hiyo hata ukifika sehemu unaweza kufikiri kwamba mbona naongea tu peke yangu, Mungu tayari kashawaweka watu wake. Amen. Piga injili. Piga. Watu wa Mungu wanapata. Ni somo lenye nguvu sana. Amen. Yaani unaweza kusema kwamba mbona kama hao wote wanisikilizi, ni wewe ndio unayeona hivyo, lakini Mungu kashawaandaa. Wanasikiliza na wanapata vitu. Amen. Ni jambo la heri sana, jambo lenye nguvu. Siku ya leo tunaendelea, na kabla tujaendelea tupate kuomba. Amen. Mungu na Baba yetu mtakatifu, wewe uishie milele, jina lako litukuzwe. Amen. Tumekuja tena maana umeturuhusu tufike. Baba, tunaposikiliza kutoka kwako, utujalie usikivu, na wewe uwe mwalimu wetu. Amen. Tunamuombea msikilizaji wetu apate nguvu, umpe usikivu na apate kuelewa sawa sana mapenzi yako. Amen. Anza nasi na umalize nasi katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Amen. Mungu alikuwa na watu, kina Crispo walipokea, kanisa lilizaliwa Korinto. Twende kwenye kanisa na barua utakayopokea kutoka kwa Paulo. Miezi 18 imepita. Paulo anaandika barua. Tena ni kama majibu ya malalamiko aliyoyapata kutoka kwao. Kabla tujaendelea, wewe mkazi wa Dar es Salaam. Kanisa lako hapa Dar es Salaam unavyoliangalia, lina matatizo? Lina matatizo. Okay. Inahusiana maadili, shindano, mimi ni wa nani, mimi ni wa nani. Mali pengine wanasema mimi ni wa mzee fulani wa kanisa, mimi mwingine wa mzee fulani wa kanisa. Au mashindano ya karama, nani ana uwezo sasa hivi. Sijui, tuko kwenye kamera, singetamani uyazungumze haya moja kwa moja. Tuachie watu wa Temboni, tuachie watu wa Temboni. Amen. Amen. Lakini kama ni ndio uko ndani ya moyo wako unasema haya hapo, ndio alikuwepo Korinto. Hakuna kitu kilicho kipya chini ya jua. Na mara nyingi makanisa yanafanania utamaduni unaowazunguka badala ya kumfanania Kristo aliyemwamini. Hili ndilo tatizo la Korinto, ndio sababu ya Paulo kuandika. Twende kuangalia kwa undani matatizo yao. Kwanza, Korintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Kwanza mstari wa 11. Nasema, kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Fitina. Ulishasikia mtu anasema hapa watu wana fitina. Sasa Paulo anasema nimeambiwa fitina. Baadaye ukisoma kwenye hii barua utakuta wanapelekana kwenye vyombo vya sheria. Wanashtakiana, wanadhulumiana. Fitina. Ndio Yesu alimhubiri, walihubiriwa habari zake, na anawataka waishi namna hii? Hapana. Hilo tatizo la kwanza. Yako matatizo mengi. Korintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza. 5 mstari wa kwanza. Yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye,
nanyi na ninyi mwaijivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyu aliyetenda jambo hilo. Kwanza wana fitina. Muda utoshi, wana makundi. Mwingine anasema mimi ni wa Paulo, mwingine wa Petro, mwingine wa Paulo, mwingine wa Kristo. Gawanyiko na zina, na tena sio zina ya kawaida. Unajua huko Dar es Salaam zina inayofanyika kwamba mtu wa mkoa huu wa kabila lile wanakutana hapa Dar es Salaam, basi wanaendelea huko, wanaoana ndugu zao huko hawajui. Sasa hapo Korinto, na wakati mwingine hata makanisani kwetu, sijui kama kanisani kwenu huko iko hiyo hao vipi. Mtu anatoka na mtu wa baba yake, na ni mke wa baba yake. Mtu anatoka na mwanakwaya mwenzake, anatoka na shangazi yake na mjomba wake, yani hawaendi mbali. Sasa Paulo anasema yani hii hata huko nje Wakorintho tunawajua ni watu wa zina, lakini ninyi mbona mambo yamezidi. Sasa Paulo anashughulikiaje haya matatizo anapoandika barua ya Korintho? Mimi napenda sana unaposoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Sura ya 2 mstari wa 2. Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Yaani alivyowahubiria Injili alimuinua Kristo. Na hata ukimwangalia hapa anapojibu changamoto hizi, anawaonyesha Kristo waliomsahau, Kristo waliomwacha kushughulika na matatizo yao. Amen. Amen. Aishi tu kulaumu ninyi watu wa fitina. Aishi tu anawakumbusha mlivyompokea Kristo, basi mwenende kama Kristo alivyo. Haleluya. Amen. Tatizo la haya yote yanayoendelea Korinto kanisani ni kwa sababu watu wamemsahau Kristo. Kwa hiyo dawa ni Kristo. Dawa ya uasherati ni Kristo. Ya migawanyiko ni Kristo. Akiinuliwa Kristo hakuna migawanyiko tena. Uasherati, wewe uasherati tena wa jinsi hiyo, unapotambua huu mwili ni wa Bwana, niunganishwe na kahaba, na mimi ni kiungo cha Kristo, na roho yangu ni moja pamoja na Kristo. Yani kuna ushirika gani? Yani kwa hiyo Kristo ni dawa. Ndio sijajua kwamba wewe unahubiriki kanisani, wewe upewaje mimbara, unashughulikiaje matatizo ya kanisani watu wanapokuwa na tabia kama hizi, makaripio, kufuta watu, ushauri. Lakini leo nimepata kwa Paulo kwamba yeye hahitaji kujua hahitaji kujua neno lolote, ila ni kwamba Kristo amesulubiwa. Kwa nini? Kwa ajili ya hayo yote ambayo hajajua. Kwa hiyo yani kusulubiwa kwa Kristo, yani kazi kwisha, wanasema. Kwa hiyo kumbe yani sijui fulani kafanya hivi, fulani yuko hivi, usitake kujua. Kikubwa ni Kristo amesulubiwa. Mimi wa mchungaji, mimi wa mzee wa kanisa, afu kamuinua Kristo Yesu. Unashangaa mchungaji naye anashuka chini. Amen. Kristo anakuwa ana thamani zaidi. Amen. Mimi sijui shangazi yangu nimsulubishe Kristo mara ya pili kwenye mwili huu. Hapana. Kristo ni dawa. Amen. Sijui rafiki yangu ni maeneo gani katika kanisa lenu yana uzoefu unaofanana na wa Korinto. Migawanyiko au ni mashindano au ni maadili au matumizi mabaya ya karama, tujaliongelea, lakini tutaongelea huko mbele zaidi. Sijui kama mmeruhusu tabia za watu wanaowazunguka huko nje ziingie hapo kanisani kwa namna gani, lakini naamini tunaondoka na kile ambacho Paulo anatuonyesha hapa kwamba tunaweza tukajenga upya kwa msingi ule ule ambao tuliusimamia tangu mwanzo, na Yesu ndio jiwe kuu la pembeni. Amen. Yesu aliyekufa na kusulubiwa. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa neno hili kanisa hilo lipone.
haijalishi ni Temboni, haijalishi ni Yombo, haijalishi liko Nairobi, haijalishi liko Kinshasa, neema yako inatosha. Muinue Yesu tena katikati ya kanisa, na ulimwengu wote wamuone na wote wakasalimu amri pale, na kuwa uumbaji mpya. Neema yako inatosha. Mbariki mtumishi wako hapa, anayepiga magoti, anayenyenyekea, anayekubali ujumbe huu, na mabadiliko yakaongozane naye, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Basi hapo ndipo tumefika mwisho, msikilizaji wetu, kwa siku ya leo. Tukutane siku ya kesho, ambapo tunakuja kumaliza wiki na kujibu maswali. Karibu sana. Mwenyeji wako mimi nilikuwa Geoffrey Omondi, nami Enos Mwakalindile. Karibu sana. Amen.